Mwanamume tajiri alimkuta maskini na akataka kumuoa mjukuu wake. Mwanamume yule alidhani tajiri huyo ni mdanganyifu. Wakati huo, mwanamke mrembo aliibuka nyuma ya tajiri huyo. Mwanamume yule alipompendia mara moja na akaamini alichosema tajiri. Hata hivyo, tajiri huyo aliweka hitaji, kwa sababu mtabiri wa bahati alisema kuwa mjukuu wake atakuwa na furaha tu ikiwa ataolewa na maskini. Kwa hivyo, mwanamume yule alilazimika kuthibitisha kuwa yeye ni maskini kweli. Mwanamume yule alifurahi sana baada ya kusikia hili. Alitangaza kwa sauti kubwa kuwa hakuna mtu aliye maskini kuliko yeye katika jiji hili, na pia alimwalika tajiri nyumbani kwake ili aje kuangalia. Lakini wazazi wa mwanamume yule walijificha nyuma na hawakuweza kusema neno, kwa sababu kwa kweli walikuwa matajiri. Walijificha tu kuwalea mwanao. Kisha mwanamume yule akampeleka tajiri nyumbani kwake. Tajiri alipoona nyumba ya mwanamume yule aliridhika sana. Hakuwa amewahi kuona nyumba duni kama hiyo, ili kuonyesha kuwa familia hiyo ilikuwa hata masikini zaidi. Baba yule mwanamume alimwambia mkewe apikie maandazi ili kumkaribisha tajiri, lakini mkewe alipokuwa anawaka moto, alisahau akavipiga chini michoro iliyokuwa juu ya kuni. Tajiri alipoyaona michoro hii, aligundua kuwa hii kwa kweli ilikuwa kitu cha zamani kinachothamini dola milioni 3. Tajiri haraka akachukua michoro yote iliyokuwa chini. Kwa kushangaza, kila moja ilikuwa kitu cha zamani cha gharama kubwa. Baba yule mwanamume akafafanua haraka kuwa ni bandia zote na zilitumika tu kupikia kila siku. Ili kuepuka kufichuliwa, aliunguza haraka michoro hii yote. Lakini wakati huu, tajiri akahisi harufu ya kushangaza, na harufu hii ilitoka kwenye miguu ya kuku iliyokuwa chini. Mjukuu wa kike akachukua miguu hiyo, akasikia harufu. Kwa kushangaza, mguu huu wa kuku ulikuwa kavia inayothamini dola milioni 2 kwa gramu. Baba yule mwanamume aliogopa sana, akakikwapua haraka mguu wa kuku. Akafafanua kuwa ni ufuta mweusi wa kawaida tu. Ulikuwa na harufu ya kushangaza tu kwa sababu ulikuwa umehifadhiwa kwa muda mrefu. Mwanamke huyo pia alidhani ana wasiwasi mwingi baada ya kusikia hayo. Kisha akawasha maji kuosha mikono yake. Kwa kushangaza, maji yaliyotiririka yalitoa harufu ya pombe. Mara akaiweka puani, akasikia harufu. Pombe hii ilikuwa ya miaka 200 kabla ya wazazi wa mwanamume yule kufafanua. Tajiri aligundua kitu kisicho cha kawaida kuhusu kuta za nyumba yao. Baada ya ukaguzi wa kina, aligundua kuwa kila tofali kwa kweli kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu. Wakati huu, mwanamume yule pia alianza kuwahoji wazazi wake, na wazazi wake hawakujua tena jinsi ya kufafanua.